na Mungu akatupatia ushindi. Mimi narudi hapa kusema asante sana. Sini kweli? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba baada ya uchaguzi ni kazi. Si tulikubaliana kitendawili haitaanza. Si mnajua wale majamaa wamejaribu kuanzisha kitendawili? Ati ya maandamano. Lakini tumewaambia maandamano, hatutaki kitendawili ya maandamano, tunasema kazi ndio inaendelea. Tuko pamoja? Na ndio nimekuja hapa leo kwa sababu pia tulikubaliana ya kwamba tutakuja hapa Embu tarehe 1 mwezi wa 6 kwa mambo ya madaraka. Si namna hiyo? Ndio nimesema kabla sijakuja mambo ya madaraka, wacha nikuje mambo ya kazi. Si ndio? Leo nitafungua pale mambo ya National Housing Corporation. Kuna manyumba tumejenga pale, tumekamilisha, tunataka watu wa Embu wazitumie, waishi kama manyumbani kwao.